Katika dunia ya uandishi wa habari kuna simulizi nyingi za waandishi waliovaa majasiri kama ngao, wakaingia kwenye vita, wakaandika historia kwa damu na machozi. Lakini je, wajua kuna mpiga picha wa habari aliyepata tuzo kubwa zaidi duniani kwa kupiga picha moja tu, picha iliyoonyesha mateso yasiyoelezeka, kisha akajiua kwa sababu ya mzigo wa kumbukumbu hiyo. Wajua kuwa picha hiyo moja ilitikisa dunia nzima, ilisababisha vilio, mijadala, hasira na hata maswali mazito yaliyoelekezwa kwake. Huyu alikuwa ni Kelvin Carter, mpiga picha kutoka Afrika ya Kusini aliyejitosa kwenye hatari ya kufichua ukweli wa vita, njaa na dhuluma. Katika harakati zake alisafiri hadi Sudan, moja ya maeneo hatari zaidi duniani kwa wakati huo, na kule alikabiliana na sura ya mauti, mtoto aliyekondeana kwa njaa, akifuatwa kwa ukaribu na tai mkubwa akisubiri kifo chake. Picha hiyo ikampa tuzo ya Pulitzer, lakini pia ikawa ni laana kwake. Dunia ikamuuliza, ni kwa nini ulipiga picha badala ya kumsaidia mtoto huyo? Lawama zikamzingira, huzuni ikamzidia, na hatimaye akachukua uamuzi wa kusikitisha. Leo tunarudi nyuma kuangalia safari ya maisha yake, kutoka mitaa ya Johannesburg wakati wa utawala wa apartheid hadi viwanja vya vita vya kundi la Bang Bang, hadi safari yake ya mwisho iliyompeleka kwenye historia, si kwa picha pekee, bali pia kwa kifo chake cha kusikitisha. Karibu kwenye simulizi ya Kelvin Carter, kamera, damu na machozi. Mimi naitwa Joseph Mwanawaisangura. Katika kijiji cha Johannesburg, Afrika ya Kusini, tarehe 13 Septemba 1960, mtoto mchanga alilia kwa mara ya kwanza. Wazazi wake wakamuita Kelvin Carter. Hakujua kuwa alizaliwa katika nchi iliyogawanyika vipande viwili, moja ikiwa ni utawala wa wazungu wachache waliotawala kwa mkono wa chuma, na lingine likiwa ni la watu weusi waliokandamizwa na mfumo wa ubaguzi wa rangi, yani apartheid. Kama kijana mzungu katika Afrika ya Kusini ya wakati huo, Carter alikuwa katika mazingira yenye utulivu, lakini alipokuwa akikua alianza kugundua dhuluma dhidi ya watu weusi. Aliona polisi wakipiga watu kwa fimbo barabarani, aliona wafanyakazi wa ndani wakinyanyaswa, na alisikia simulizi za giza kuhusu jinsi serikali ilivyotumia nguvu nyingi zaidi dhidi ya watu wanaopinga mfumo huo. Alipofika umri wa miaka 21, alilazimishwa kujiunga na jeshi la Afrika ya Kusini kama ilivyokuwa kwa vijana wazungu wote. Huko aliona ukatili wa hali ya juu, aliona wanajeshi wakimshambulia mwanajeshi mweusi bila hata ya sababu, na ilipomchukiza alijaribu kuingilia kati. Wenzake walimshambulia kwa kipigo na kumuita ni msaliti. Haikuchukua muda mrefu kabla ya Carter kuchoka na maisha hayo. Alikimbia jeshini, lakini baadaye alikamatwa na kurejeshwa kwa adhabu kali. Huu ulikuwa mwanzo wa mapambano yote ya kiakili, msongo wa mawazo, hasira, na kuanza kutumia dawa za kulevya ili kuficha maumivu aliyoyahisi ndani. Na vipi safari yake ya kuanza kupiga picha ilikuwaje? Kuaje akatoka kuwa mwanajeshi hadi kuja kuwa mpiga picha maarufu duniani? Baada ya kuondoka jeshini, Kelvin alitafuta maana ya maisha. Alianza kazi ya kupiga picha kwa magazeti ya Afrika Kusini. Aliingia barabarani akapiga picha maandamano, mapigano kati ya watu wa makabila tofauti na ukandamizaji wa polisi. Mwaka 1990 alijiunga na kundi la wapiga picha waliotambulika kama The Bang Bang Club, yani kundi la Bang Bang. Kundi lililojumuisha wapiga picha wanne waliokuwa tayari kuweka maisha yao hatarini ili kufichua ukweli wa vurugu zilizokuwa zikifanyika katika kipindi cha mwisho cha utawala wa apartheid. Carter alishuhudia vifo vya karibu. Aliona watu wakichomwa moto wakiwa hai. Aliona watoto wa miaka 7 wakibeba silaha. Kila picha aliyopiga, kila sauti aliyorekodi ilikuwa ni mlio wa dunia isiyo na huruma. Lakini bado hakuwa ameona kitu kibaya zaidi mpaka alipofunga safari ya kwenda Sudan. Mwaka 1993, Carter alipata fursa ya kusafiri hadi Sudan, nchi iliyokuwa ikikumbwa na njaa mbaya zaidi ya wakati huo. Katika kijiji cha Yoid aliona picha halisi ya kuzimu. Maelfu ya watu walikuwa wamelegea kwa njaa. Watoto walikuwa mifupa na ngozi tu. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na matumaini. Carter alipokuwa akitembea
polepole macho yake yakitafuta picha inayoweza kueleza hadithi ya mateso haya. Ndipo akamuona mtoto huyo, mtoto mdogo wa kike, amekonda kiasi cha kuwa hawezi hata kutembea. Alikuwa amepiga magoti chini akijaribu kujikusanya kwa nguvu ya mwisho kufikia kituo cha chakula kilichokuwa karibu hatua chache mbele, lakini nyuma yake tai mkubwa alisimama kimya akimsubiria. Carter alihisi damu yake ikipanda shingo, mikono yake ilitetemeka alipoinua kamera yake kisha akaklik. Acha. Picha ilikuwa imepigwa, picha ya njaa, picha ya kifo kinachokuja polepole. Alikaa hapo kwa muda akimtazama mtoto huyo. Hatimaye aliamua kumfukuza tai, lakini hakuweza kumpeleka mtoto huyo popote. Ilipigwa marufuku kwa waandishi wa habari kuingilia maisha ya wakimbizi kwa sababu ya sheria za kiafya. Carter aliondoka. Picha ikaanza kutikisa dunia. Mwezi mmoja baadaye, picha hiyo ilichapishwa kwenye gazeti la The New York Times, na ndani yake siku chache ikawa gumzo la dunia nzima. Ilikuwa ni picha iliyoleta hisia mseto. Watu walilia, wakakasirika, walihisi maumivu ya mtu ambaye hawakuwahi kumfahamu. Mwaka 1994 Carter alipokea tuzo ya Pulitzer, tuzo kubwa zaidi kwa wapiga picha wa habari. Alipopanda jukwani kupokea tuzo hiyo, hakuhisi furaha, alihisi mzigo wa lawama. Watu waliandika barua na kumpigia simu wakimuuliza, ulimsaidia mtoto huyo? Ulifanya nini baada ya kupiga picha? Umepata tuzo, si ndio? Lakini mtoto amekufa. Carter hakuwa na majibu. Mwisho wa safari ya kifo chenye kimya kikubwa. Lakini kadri siku zilivyozidi kupita, Carter alizidi kulemewa na mawazo. Rafiki yake wa karibu katika kundi la Bang Bang, Kenny Osterbrook, aliuawa katika mapigano Afrika ya Kusini. Hali yake ya kifedha ilikuwa ni mbaya zaidi. Alikosa kazi na aliachwa na mpenzi wake. Mnamo Julai 27, 1994, Carter aliamka asubuhi na kuandika barua yake ya mwisho, na nukuu, maisha haya ni maumivu yasiyokoma, na windwa na kumbukumbu hai za watoto waliokufa kwa njaa au waliouawa kwa risasi. Sina furaha tena, sina matumaini. Mwisho wa kunukuu. Carter alipanda gari lake na kuegesha karibu na mto huko Johannesburg, kisha alifunga vioo, akafungua bomba la gesi ya moshi wa gari na kulala kitini. Ndani ya muda mfupi, pumzi yake ya mwisho ilitoweka. Mwili wake ulipatikana baadaye ukiwa kimya kama picha alizokuwa akipiga. Licha ya maumivu yake, picha yake ilibadilisha dunia. Ilileta mwamko kwa misaada wa Sudan. Ilikuwa ushuhuda wa mateso ambayo dunia ilikuwa inajaribu kupuuza, lakini pia ilionyesha gharama ya kubeba ukweli. Leo picha hiyo inasalia moja ya picha zenye nguvu zaidi katika historia ya wanadamu, ishara ya njaa, vita na mzigo wa maamuzi magumu ambayo waandishi wa habari hulazimika kuyafanya. Hii ni Mediawire Express. Makala imeandikwa na Hassan Magurumari na kwa msaada wa mitandao, na mimi ni Joseph Mwanawe Sangura.